Kamata, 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 kamata. Huyo mfisadi, kamata, peleka jela, kamata, bila huruma, kamata. Kwa sababu hapo ndio tumefikia. Nilipokuwa mchanga pia tukishi huko Ungwaro, karibu na Ruta Satellite, tulikuwa tunakatia hapo, tunaenda hapo Jamhuri Park kwa race course. Nilikuwa naona farasi wakikimbia, wamewekwa blinders pande hii. Kwa sababu farasi akiwekwa blinder, anaangalia mbele mahali anaenda bila kuangalia kando. Tunakuomba rais uwe kama hizo farasi, weke blinders kabisa katika hii vita dhidi ya ufisadi. Kwa sababu ukataka kuweka blinders utaanza kuambia unajua huyu ndio alikuitishia kura kule, huyu ndio mtu wako, wachana na hii building, wachana na hii, alafu utakwama. Because your excellency, if we do not win this war against corruption this time, then my generation, the young people of this country and our children will not have a bright future. Everything you've done from SGR will be failed. So we are behind you, we'll support you kwa kila kitu.